Naomba tumpe Bwana makofi mengi ya shukrani kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa. Na mimi naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Tuliona Mungu akitusemesha siku ya jana kupitia kitabu cha Mithali ile sura ya 24 na ule mstari wa 10 alipokuwa akisema, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa hiyo tuliona chochote kigumu unachokipitia ni kipimo. Chochote kigumu unachokipitia ni kipimo cha kiwango cha nguvu kinachotenda kazi ndani yako. Una nguvu za kutosha kustahimili? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa chochote unachokipitia ni kipimo cha kiwango cha nguvu kinachotenda kazi. Kwa hiyo iwe ni taabu umekutana nayo, ni kipimo. Liwe ni jaribu umekutana nalo, ni kipimo. Wawe ni watu wabaya wameinuka kwenye maisha yako, ni kipimo. Uwe ni ushirikina umekuzunguka, vitisho vya kichawi vimekuzunguka, ni kipimo. Itakusaidia kujua kiwango cha nguvu kinachotenda kazi. Yawe ni maneno mabaya umeyasikia, umeambiwa, ni kipimo kitakachokusaidia kujua kiwango cha nguvu za Mungu kinachotenda kazi ndani yako. Kwa kuna nguvu kiasi gani? Kwa anaposema ukizimia siku unayokutana na washirikina, ukizimia, kichoka, kikimbia, nguvu hazitoshi. Ukiona haiwezekani ukakata tamaa, nguvu zako ni kidogo. Ukizimia siku ya mabaya, ukikata tamaa, ukiamua kuacha, ukisema yatosha, nguvu zako ni kidogo. Elia alipowachinja manabii wa Baali na akaomba na mvua ikashuka, Yezebeli alienda akajikoki kwa upya, akajiweka sawa, akatuma vitisho kwa nabii Elia. Vilikuwa sio vitisho vya kawaida. Elia alipovisikia vile vitisho, Biblia inasema akaanza kukimbia. Akaanza kukimbia. Akaanza kuondoka mjini. Kakimbia siku nzima anakimbia. Kwa nini? Kuna vitisho ambavyo Yezebeli aliviachilia. Yezebeli alikuwa ni mke wa mfalme, mtoto wa mfalme, mwanamke anayesimamia madhabahu ya uchawi inaitwa madhabahu ya Baali. Kwa hiyo ana nguvu zote, ana nguvu za kiserikali, maana yake nguvu za dola, ana nguvu za uchawi. Sio kwa kubahatisha, kazaliwa kaikuta madhabahu ya Baali nyumbani kwao, na alipokuwa akahakikisha anaendelea kuitumikia, na hata alipoolewa akahakikisha hiyo madhabahu inaendelea kuwa na nguvu. Alafu leo anasikia eti manabii wake wamechinjwa. Leo anaambiwa eti Baali alishindwa kushusha moto.
Leo anaambiwa eti Baali amedhalauliwa, ameonekana si kitu, hafai. Akasema ama zake Elia ama zangu. Tutajua, tutajua. Hicho kitu Elia alifanya nalipiza. Kwa akamwambia Elia, nimesikia yote uliyoyafanya. Lakini kesho miungu, uchawi, uganga ninaoutumikia na vinifanyie na zaidi ya vile ulivyofanya wewe. Elia aliposikia hayo maneno akapata hofu. Kaanza kukimbia. Kaanza kukimbia. Lakini katoka kushusha moto jana. Nini ninachotaka uone? Inawezekana kabisa kuzimia wakati mwingine. Inawezekana kuchoka. Inawezekana kukata tamaa. Inawezekana. Inaweza kutokea. Inaweza kutokea. Anakimbia, anamkimbia ambaye juzi tu alitoka kumfungia mvua kwa miaka mitatu na nusu. Lakini kuna namna amejikoki huyu mtu kulipiza kisasi. Na yeye kwa sababu ni mwanadamu, ana damu na nyama, anajua kabisa huyu mtu hata niacha salama. Kwa kakimbia, akafika mahali, Biblia anasema akalala chini ya mletemu. Mletemu ni aina ya mti. Kwa akalala pale chini, akaanza kuomba maombi yanayomsaidia kufa. Alimwambia Mungu, yatosha. Mimi sio bora kuliko baba zangu. Mbona wako waliofanya makubwa? Mbona wako waliokutumikia sana? Na mwisho wa siku walifanya nini? Walilala. Na mimi kazi niliyofanya inatosha. Lakini hayo maombi yamesababishwa na nini? Kachoka. Kakata tamaa. Ndani yake kumezimika. Ule moto umezima. Ile nguvu imefanya nini? Imeondoka. Anamwambia Mungu, yatosha. Nataka kulala na baba zangu. Chukua roho yangu nife. Ndio maombi anayoomba. Lakini kumbuka, anaomba haya maombi akiwa hajafanya mambo mengi sana. Alafu kule mbinguni wanamshangaa. Anaomba kufa akati kwa mujibu wa kusudi la Mungu hata kaburi lake alitakiwa kuwepo duniani. Biko nasema mtu ana matatizo gani? Akifa tunampeleka wapi huko duniani? Maana hana kaburi. Nabii ambaye hana kaburi duniani ni Elia. Hakuna mahali utaenda utasema nionyesheni kaburi la Elia. Halipo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini anamwambia Mungu, yatosha, ni uwe. Anaomba kufa, lakini yeye ndiye anayetakiwa kumpaka mafuta Yehu. Yeye ndiye anayetakiwa kumpaka mafuta Elisha. Lakini anaomba kufa. Ana kazi nyingi sana ambazo hazijafanya nini? Hazijafanyika. Mbinguni nini walifanya? Nasema huyu amechoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakamtuma kunguru, peleka chakula. Aliposhtuka akakuta kuna mkate, alafu kuna gudulia la maji. Akala mkate, akanywa na maji. Nini wanachotafuta? Nguvu. Huyu mtu kapungukiwa nguvu. Ukiona unapewa chakula, unapewa maji. Kwa tunapozungumza mkate leo, tukitafsiri kwa neno la Mungu, maana yake alikuwa anapewa neno la kumsaidia, kumuongezea uwezo,
kumuongezea stamina. Lakini yeye akala ule mkate, akanywa na yale maji, akasema Mungu alitaka nife nikiwa nimeshiba. Akasema Mungu ni chakula. Ni uwe sasa. Hivi Mungu anakuletea chakula na maji ili akuue. Si angekuacha uendelee kufa na njaa yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akajinyosha tena, sasa mimi nimeshashiba. Chukue sasa. Mbinguni wakasema hatuna ratiba hiyo. Kuchoka, kuzimia, kukutana na vitu vigumu, haina maana ni saa yako ya kuondoka. Kuchoka, kuzimia, kukutana na vitu vigumu, haina maana ulichotakiwa kufanya ndio kimefika mwisho. Ukiona umechoka, umekutana na vitu vigumu, wewe unachohitaji ni kimoja tu. Bwana akutie nguvu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukiona unachoka, manake ni kitu tu cha kukusaidia, ni kipimo tu cha kukusaidia kwamba nguvu zangu kumbe ni kidogo. Kwa hiyo hata kama utakuwa unalia, hata kama utakuwa unaomboleza, hata kama utakuwa umeumia, hata kama utakuwa umejeruhika, uelewe tu kwamba nimejeruhiwa kiasi hii, nimeumia kiasi hii, nimechoka kiasi hii, kwa sababu nguvu zangu ni kidogo. Lasifo Mungu amesema hata ruhusu ujaribiwe kupita unavyoweza. Manake jaribu linapokuja, mtihani unapokuja, unakuja kulingana na kiwango cha nguvu kinachotenda kazi. Kwa ukiona kumetokea kitu kigumu, kimekuacha na machozi. Shida sio kitu kigumu kilichokuja. Shida ni kiwango cha nguvu kinachotenda kazi. Ukiona limekuja jambo gumu, limesababisha ukafanya maamuzi mabaya, limesababisha ukajibu ovyo, limesababisha ukafanya kituko, tatizo sio lile jambo lililotokea. Tatizo ni kiwango cha nguvu kilichotakiwa kukukontrol. Kwa unarudi haraka kwenye msalaba, Mungu nimegundua kiwango changu cha nguvu hakiko sawa. Umesema hautaruhusu nijaribiwe kuliko ninavyoweza. Kwa hiyo ina maana hili jaribu lililokuja nilikuwa nalimudu. Lakini ona mimi nilichofanya. Kila mtu ananishangaa. Ona mimi nilivyojibu. Kila mtu ananishangaa. Ona maamuzi niliyochukua. Kila mtu ananishangaa. Mungu naomba unirehemu. Niongezee nguvu. Na ndio maana mbinguni hawakuishia tu. Mbinguni hawakuishia tu kumshangaa Elia. Walisema hana nguvu. Nguvu zake zimefanya nini? Zimepungua. Unisikilize, kuna taarifa ukipokea inaendaga inanyonya nguvu zote. Ndio maana watu wameshauriwa wasiongee na simu wakiwa wanaendesha gari, kwa sababu unaweza ukapata hata ajali. Kuna taarifa unaweza ukaipokea alafu ghafla nguvu hata za kuendesha gari zikafanya nini? Zikaisha. Ghafla ukajikuta unagonga mtu. Kwa kuna taarifa huwa zinakuja, zimekuja na roho. Kuna mtu alipokea tu simu akasema alo, ni nini? Akapata stroke. Inategemea hiyo taarifa imekujaje. Sasa taarifa aliyoipata Elia ilimwamsha hapo hapo. Akaanza safari hapo hapo, anakimbia. Kwa sababu ile taarifa iliyokuja ilikuja na roho ya mauti, ilikuja na roho ya uovu, ilikuja na roho ya ubaya, alafu ilikuja na nguvu ya kichaa. Huyu mtu akuitoa hiyo taarifa kienyeji, aliitoa hiyo taarifa akiwa amejipanga vizuri. Mbinguni hawakumshangaa Elia kwamba yeye ni nabii mkubwa namna hii. Walisema tu ameishiwa nguvu. Muongezeeni nguvu. Kwa hiyo wakamuongezea nguvu. Nguvu waliomuongezea haikutosha. Wakaona wamempa chakula, wamempa maji, lakini bado anaomba maombi yale yale. Mungu nimeshashiba, nichukue sasa. Wakasema hapana. Mwacheni apumzike, akapumzika. Aliposhtuka tena,
wakampelekea chakula kingine, wakampelekea maji mengine, akala tena, akanywa yale maji. Alipoamka safari ya pili, hakuendelea kulala, akaanza safari. Biblia inasema akatembea mpaka akafika kwenye mapango. Alipofika kule, ndipo akaisikia sauti ya Mungu ikizungumza naye. Alafu ule wivu wa Mungu aliyokuwa nao mara ya kwanza ukarudi tena. Ile neema ya Mungu aliyokuwa nayo mara ya kwanza ikarudi tena. Alafu akasema, ninasikia wivu kwa ajili ya Bwana. Maana yake kilichokuwa kimelala ndani yake kikafanya nini? Kikaamshwa. Kilichokuwa kimekufa kule ndani kikauishwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unaposoma kwenye Isaya sura ya 40, angalia ile Isaya sura ya 40. Unaposoma kwenye ile Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 29. Isaya 40 ule mstari wa 29. Biblia inasema hivi kwenye ule mstari wa 29. Anasema, huwapa nguvu wazimiao. Anasema huwapa nguvu. Huwapa nguvu wazimiao. Anasema huwapa nguvu wazimiao. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo mbinguni wanajua kabisa kuna watu wamechoka, wanahitaji nguvu. Kuna watu wamezimia, wanahitaji nguvu. Kwa Biblia anasema huwapa nguvu, huwapa nguvu wazimiao. Kwa shetani asije, shetani asije akakunyanyasa, asije akakushtaki. Inawezekana kabisa kuchoka, inawezekana. Lakini kosa lako, unafanya nini ukichoka? Kwa hiyo lazima ndani yako kuwe na kipimo kama geji ya gari. Geji ya gari kazi yake ni nini? Kazi yake ni kumsaidia anayeliendesha lile gari kujua kiwango cha mafuta sasa kimefanya nini? Kimepungua. Kiwango cha mafuta sasa kimepungua. Kimepungua. Haya mafuta sasa hayaendi mbali. Sasa hivi gari itafanya nini? Itazimika. Lazima ndani yako kuwe na geji ya Roho Mtakatifu inayokusaidia kujua sasa hivi kiwango chango cha nguvu kinachotenda kazi ni kidogo. Hii gari itazimika. Kwa ukiona kiwango cha nguvu kimekuwa kidogo, kazi yako ni nini? Kukimbilia kwenye msalaba wa Mungu. Mungu, ninaomba uniongezee nguvu. Mungu, ninaomba uniongezee uwezo. Wakati mwingine unaweza ukawa umekutana na mashambulizi mahali yakanyonya nguvu zako. Umekutana na vitu vibaya mahali vikanyonya nguvu zako. Usiendelee, rudi kwenye nini? Kwenye msalaba. Mungu, niongezee nguvu, niongezee nguvu. Ninajiona kama vile sintafika mbali, ninajiona kama vile sintastahimili. Kwa anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa ni haki yako kwenda kwenye msalaba na kudai kiwango cha nguvu kitakachokusaidia kuendelea na safari, kitakachokusaidia kuendelea kulisimamia kusudi la Mungu, kitakachokusaidia kuendelea kuwavusha na kuwasaidia wengine. Usipokuwa na hiyo neema ya kujua sasa hivi nimepungukiwa, sasa hivi kiwango changu hakitoshi, sasa hivi siko sawa, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwambia kabisa, sasa hivi wewe uko sawa, sasa hivi wewe hata nguvu ya kuomba una, sasa hivi wewe hata nguvu ya kusoma neno haipo, hayo maneno uliyoyasikia yamekuvuruga. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, huwaga anatushuhudia. Biblia inasema huwa anashuhudia pamoja na roho zetu, anashuhudia pamoja na roho zetu. Ninakuombea neema ya kustahimili katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa tutaenda mbele za uso wa Mungu, tutamwambia Bwana,
Eneo lolote ambalo kiwango changu cha nguvu kimepungua, Bwana Yesu naomba uniongezee nguvu. Eneo lolote, inawezekana ni kwenye familia, kuna kitu kimetokea, Mungu akupe nguvu za kusaidia kustahimili. Inawezekana ni ofisini, kiwango chako cha nguvu kimepungua, Mungu akuongezee nguvu za kusaidia kustahimili. Inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana ni kwenye mahusiano, umekata tamaa kabisa. Inawezekana kuna ajenda fulani ambayo umekuwa nayo mbele za Mungu, umeikatia tamaa kabisa. Mungu niongezee nguvu, niongezee nguvu, niendelee kuona sawa sawa na unavyotaka kuona, niendelee kusikia sawa sawa na unavyotaka nisikie, niendelee kufanya maamuzi ambayo yanatokana na wewe. Biblia inasema jina lake ni ngome imara, na kila aliyelikimbilia alikuwa salama. Bwana asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Sijajua ni eneo lipi ambalo unatamani Mungu akuongezee nguvu, lakini anaweza akawa hata maeneo matatu, anaweza akawa hata maeneo manne, linaweza likawa ni eneo moja. Unatamani kuona Mungu anakuongezea nguvu, Mungu anakuongezea nguvu, Mungu anakuongezea nguvu. Huyu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Hiyo nguvu yake ikaachiliwe ndani yako, ikaachiliwe ndani yako. Usikate tamaa tena, usichoke tena, usione tena haiwezekani, usione tena hakitafanyika, usione tena hakitatokea. Uone sawasawa na kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliachilia ndani yako. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, inawezekana kabisa nimekata tamaa juu ya jambo fulani, inawezekana kabisa nimechoka ndani yangu, inawezekana kabisa nimekuwa sio yeye ambaye umemkusudia, inawezekana kabisa nimeomba maombi ambayo hayajakufurahisha kama alivyoomba Elia, lakini leo Bwana nimesikia neno lako, maana umesema unamuongezea nguvu, unamuongezea nguvu, unamuongezea nguvu yule aliyechoka, yule aliyekata tamaa. Umesema unampa nguvu yule aliyezimia. Ee Bwana Yesu, eneo lolote nililokatia tamaa, eneo lolote lililozima ndani yangu, ninaita tena hiyo nguvu yako ya kunisaidia, hiyo nguvu yako ya kunitetea, hiyo nguvu yako ya kunivusha kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na hizo mamlaka zinazopambana, zinazoshindana na kibali changu na neema yangu na majibu yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu juu yako. Kataa hali yoyote ya kipepo, ya kichawi, ya kishirikina. Kataa mazingira yoyote ambayo ibilisi anayatumia kuharibu neema ya Mungu ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kiwango chako cha nguvu kinachotakiwa kutenda kazi, kiwango chako cha nguvu kinachotakiwa kutenda kazi, shetani asikivuruge katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Bwana juu yako, ninaachilia nguvu ya Bwana juu yako, ninaachilia nguvu ya Bwana juu yako itakayokusaidia kulitumikia shauri la Bwana sawasawa na jinsi Bwana alivyokukusudia. Ninaachilia kiwango cha nguvu ndani yako kitakachokusaidia kutembea kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu amelikusudia. Ninaachilia kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako kitakachokusaidia kuendelea kusimama kwenye kusudi ambalo Bwana ameliachilia juu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo neema ya kukufusha, neema ya kukutetea, neema ya kukusaidia iwe juu yako leo. Yale maono yaliyoachiliwa ndani yako, ibilisi asiyashinde, asiyavuruge. Hiyo neema ya biashara, ya kazi, hiyo neema ya familia, hiyo neema ya maongezeko, hiyo neema ya kustawi, hiyo neema ya kuchanua, iendelee kuwa juu yako kwa jina la Yesu. Nguvu zilizoibiwa, zilizochukuliwa, zilizotapeliwa na madhabahu za adui, katika
jina la Yesu Kristo wanafuletea zikarejeshwe ndani yako mara, zikarejeshwe ndani yako mara, zikarejeshwe ndani yako mara katika jina la Yesu Kristo wanafuletea. Hiyo neema ya kusonga mbele, hiyo neema ya kusimama, hiyo neema ya kuchanua, hiyo neema ya kustawi, hiyo neema ya kuongezeka ikawe juu yako. Ule wivu wa Bwana ukarejeshwe kwa upya ndani yako katika jina la Yesu Kristo.